Ndugu mpenzi mtazamaji, kama mara yako ya kwanza unafungulia video na kutazama ndani ya Fred Media, tafadhali subscribe usipite na taarifa zetu za kila wakati, kwa lengo basi la kujuza taarifa zinazokuwa zinatokea kuhusu superstar na burudani. Bwana, skendo ambayo imekuwa ikimhusu bibie Zuchu na Diamond Platnumz. Skendo hii hapa basi imeweza kuvuma ndani ya wiki moja na sehemu na kushika headline kubwa katika mitandao ya kijamii, kuhusiana basi na penzi lao. Penzi likionekana linazidi kunawili. Bwana, penzi lapo mpaka sasa kuzungumza Diamond Platnumz na Zuchu wapo mbioni kuweza kufunga ndoa, ndoa ambayo basi wanapanga kuifanyia ama kuifunga ndani ya Tandare pale pale nyumbani kwa mama Diamond Platnumz. Fahamike ndoa hii hapo tayari mama Diamond Platnumz pamoja na wanafamilia wengine wa WCB tayari wameweza kuipa baraka ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ambapo tayari taratibu zote zimeshaweza kufanyika. Diamond Platnumz anasubiriwa tu kuweza kufunga ndoa pamoja na bibie Zuchu. Pia mama mzazi wa Zuchu ambaye ilikanae kwa jina la Opa, mama mzazi naye tayari ameshafikisha ruhusa naye kuolewa na Diamond Platnumz. Japo hapo awali aliweza kuweka kizingiti na kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi akamoa mwanae, hii akihofia kwa Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye akitoka na wanawake wengi zeni anakuja kuwaacha, kwa waliofia jambo kama hilo hapo. Lakini kwa sasa hivi mambo yameshakuwa taradadi, mambo morua kabisa, ndoa imekuiva. Muda sio mrefu ndoa hii hapo itafungwa. Tafadhali subscribe kwa taarifa nyingi za kila wakati.